kwa mujibu wa Biblia wewe ni mbwa. Kwa hiyo ndio maana Muhammad umtaki. Na kawaida ya mbwa huwa na dharau. 56:10 Isaya. Kama ulikuwepo. Walinzi wake ni vipofu. Kwa sababu gani? Wote pia hawana maarifa. Unaona? Mungu anasema walinzi wake ni vipofu. Wote hawana maarifa. Hao ni mbwa waliobugu. Hao ni mbwa waliobugu. Hawawezi kulia. Hawawezi kulia. Huota ndoto tu. Huota ndoto tu. Hulala. Hulala. Hupenda usingizi. Hupenda usingizi. Naam. Naam. Mbwa hao. Mbwa hao. Wanachoyo sana. Wanachoyo sana. Hao hawashibi kamwe. Hawashibi kamwe mbwa hao. Na mbwa hao. Ni kina nani? Mbwa hao. Ni kina nani? Ni wachungaji. Takibiri. Kuambia watu kwamba kinacholiwa mkanisani sio mwili wa Yesu ila ni kielelezo. Naam. Sawa. Sio mwili wa Yesu. Sio mwili wa Yesu. Sawa kabisa. Kwa sasa Ezekieli 4:9. Ezekieli 4:9. Sipatie ngano. Ndio. Na shairi. Ndio. Na kunde. Ndio. Na dengu. Ndio. Na mtama. Ndio. Na kusemethi. Ndio. Ukavitie vyote katika chombo kimoja. Ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako. Ndiyo. Yani siku 390 utaula. Mpe. Na chakula chako utakachakula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake. Ndiyo. Na utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya sita ya hini. Ndiyo. Utaanywa kwa wakati wake. Ndiyo. Na utakila kama mkate wa shairi. Ndiyo. Na utakiweka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu. Mpe baiki. Kwa hiyo kitaliwa kama mkate, nao utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Sawa? Sio sawa. Utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Kwa mujibu wa Biblia lakini. Kwa tafsiri ya mashonde. Mashonde? Mpe asome mwenyewe. Anasema anajua manake mavi. So, fungua some mwenyewe. Fungua some mwenyewe, anataka kukimbia hapo. Toa sauti. Mavi makavu. Anza mwanzo. Mashonde, mavi makavu. Aya, mpe maiki huyo sasa. Kwanza alipokuwa mjanja, alipoambiwa soma, anasema sitaki. Una mkono, alafu anacheka, anasema sitaki. Sasa nyinyi waumini wa nyuma hapo, mmemuona huyo? Mkienda ukifungua mdomo, anakupachikeni mavi. Ndio maana hataki hapo. Pastor amesema hataki kujibu, na mimi nakwambia acha. Sasa kuanzia Jumapili, huyo akikulishenye mkate, mwambie bwana tumesoma kule kwenye muhadhara kwamba mashonde au mkate una mavi, kula mwenyewe. Tena mavi ya binadamu, kula mwenyewe, usiete ujanja. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.